mkono. Ai imenisumbua tena itaniziba mdomo. Nimerudi tuongewe mama tuyatengeneze tena. Yaje kaa sawa mana si mali si pesa vyote nitavikosa juu yake. Haitokuwa sawa. Wabaya wajadhibiwa. Isiri inasumbua. Itafanya wakiwa. Wakitaji mama karibu. Asante, asante. Naam, naona leo mapema uenda kukaa kuna namna njema. Namna njema ni kwamba Mungu ameshusha baraka kwetu. Sawa, nakuja. Ndio. Kwanza huyu kijana wako yupo? Ah, pesa katoka kidogo. Ah. Sasa naweza nikamsubiri au nikupe wewe taarifa za baraka zake? Ah, mimi ndio kaka yake hapa. Na jema baya mimi ndo naye stahili kuyapokea. Kwa hiyo unaweza kaeleza. Sawa. Taarifa njema ni kwamba kijana wako amemtia mimba mdogo wako. Na mimi sina shaka katika swala la mimba, kwa sababu naamini mimba ni tuzo ambayo Mungu anaitoa baada ya watu kushiriki tendo vizuri. Ila kitu kinachonikwaza mimi ni kwamba huyu mdogo wangu bado hajamaliza masomo na mimi nimeshamaliza pesa zote za ada. Kwanza pole sana bwana Malebe. Mimi sistahili kupewa pole kwa sababu sio mwenye mkasa. Isipokuwa mimi nahitaji usalama wa kifunga mimba wetu. Sasa labda bwana Malebe, wewe uko unatakaje? Mimi nikupo nahitaji huyu binti aondolewe hiyo mimba. Aondolewe kivipi? Hilo mi sio swali langu. Asante. Alafu bwana Kwembe, kwenye hili swala mimi natoa siku tatu. Ijumaa, Jumamosi, mufanyavyo. Jumatatu macho anatakiwa arudi shuleni akiwa salama kabisa salimini. Usichokijua ni kwamba mimi naangaika usiku na mchana. Nafanya kazi usiku na mchana ili familia yangu iendelee kuwa salama. Lakini ninyi inaonekana mnataka kukatiza ndoto za baadhi yao. Namuomba mama yangu kakawe afanye lolote kwangu mimi. Walitendea mabaya moyo wangu hauna raha, wamezima yangu taa. Hebu binti nieleze ilikuwaje? Mimi nilimwambia pesa. Lakini yeye alibisha. Ulimwambia nini? Nilimwambia. Hebu pesa. Chukua mizigo ingize kwa ndani. Halafu na mazungumzo na wewe.
Bali minajua yendo akumshika mkono ai menisumbua tena itanisiba ndomo nimerudi tu. Karibu tuongee. Samani afande. Mimi ni yule niliyovamiwa juzi nyumbani kwangu. Ah, na ile pepsili imeshajazwa huko hospitali? Ndio. Basi naomba uje nayo hapa kituoni kwa sababu ni ushahidi pia. Haya sawa. Haya, asante. Mali ya ndimu. Mali ya ndimu. Mali ya ndimu. Mali ya ndimu. Unataka kuniletea matatizo hapa pesa? Kwa nini lakini? Mimi hapa naheshimika. Mwaka wa tatu sasa. Sijawahi kufanya ukosefu nidhamu kwa jirani yangu yoyote. Lakini wewe una miezi mitatu tu, lakini tayari ushaanza mabale. Mimi sikujua kama ingefikia huko. Alafu sikujua kama na ndugu na madebe. Wewe mjinga nini? Kukuuliza jina? Eh? Acha ujinga wako. Umeitumia bale yako vibaya. Haya sasa tunamjibu nini madebe? Nashasema tumtoe. Sasa hapo fikiria namna kuitoa. Naomba niitie bwana mara moja. Saizi umkute hapa? Si kweli shemeji. Ameondoka? Sasa je? Tena kaondoka kwa tatizo hapa? Alipigiwa simu na mwalimu. Imekuwaje sasa? Hondo mambo ya kuongelea baa naisha baa. Labda. Lakini inawezekana akawa shuleni kwa kina macho. Basi sawa. Nitampigia nikitulia. Kwa hiyo alikataa kabisa, si ndio? Ndio, na alisema kinga zina usalama. Na mimi nilikuwa kwenye siku mbaya. Muda mchache na mnaweka kama mwalimu mzuri wa matendo. Kwa hiyo sasa unashauri nini binti? Wanafunzi wenzangu wameniambia njia salama ni kutoa tu. Kutoa kwa namna gani labda? Hospitali. Eh? Yani mali ya ndimu yangu mimi wakufuta chozi langu nani yeye yote mipango ya Mungu wajue kwa nini yake yangu waniue namuomba mama yangu kakawe. E, karibu tonge. Asante bwana Madebe. Imekuwaje tena? Nisamee bwana Katambuga, kuna mambo kidogo yaliingiliana. Kama itakupendeza basi tunaweza tukaonana ile sehemu yetu mwenyewe. Sawa, ila umeniharibia ratiba yangu ya leo kabisa. Na hayo mengine nadhani tutajadili hapo tukionana kwa sababu sasa hivi kuna kazi kidogo naimalizia. Ubarikiwe. Kwa hiyo tunafanyaje ili hali nayo ipite? Mimi sijui. Kwa nini uweze kumshawishi kaka yako tuweze kumaliza kitaratibu? Utaratibu gani? Wote ule. Mimi na utaratibu ni kutoa tu kama alivyoagiza. Vinginevyo matatizo hayataisha haya. Mimi namjua. Sasa kutoa si ndo mpaka hela? Ndio. Sasa hela inatolea wapi? Pesa, usinichoshe hapa. Kama huna hela utajua wewe na kaka yako. Sababu haya yote umeyataka wewe. Na mimi nilikwambia nipo katika wakati gani. Sitaki. Yanadi kwenye matatizo bado nitaki silani chako.
Wewe ni mgonjwa? Hapana. Una changamoto yoyote ya kishirikina? Una mgonjwa labda yupo kwa mganga wa kienyeji? Hakuna. Najua unajiuliza kwa nini nakuuliza maswali ya namna hiyo. Lakini lengo langu ni zuri tu, nahitaji kukusaidia. Sasa nataka nikuulize swali la mwisho. Kama ni kweli hauna tatizo la kishirikina na wala hauna mgonjwa kwa mganga wa kienyeji, kwa nini jana mnamo saa 7:19 usiku uliamua kuvunja nazi katika njia panda ya Kazole? Ulitaka kuua kesi ya? Hongera. Mshikaki, natoka kama nusu saa hivi nitarejea hapa. Kuna jambo naendelea kuleka sawa pahala. Itakuwa unaenda kwa mgonjwa wako yule uliomhifadhi ba? Hapana, isipokuwa huyo huyo kuna sehemu ameniagiza. Kuna jambo naenda kulifanya. Tajua mwenyewe. Asante. Ila kuhusu wagonjwa utamwona Dr. Tumbua. Mimi nishakuelewa. Tajuana mwenyewe na mwajili wako. Poa. Wewe ni mlezi, nalifahamu hilo. Lakini tunatakiwa tujadili na kusaidiana. Sasa wewe ulitaka mimi nikusaidieje labda? Sikuhusu hilo swala la hawa vijana. Tunatakiwa tutafute ufumbuzi wenye mashiko itasaidia kwenye hii jamii. Bwana Kwembe, unaonekana kabisa unalazimisha undugu. Wakati mimi na wewe tumeshamalizana. Sasa unapokuja na hoja ya kutaka msaada na kwa sikuelewi. Kimsingi mdogo wako alitakiwa amsubiri macho akiwa tayari ameshaanza kujitegemea. Siku zote nyanya inatakiwa itoke shambani ikiwa imara ili iende kalimkie sokoni. Na hii ili kuweza kuacha heshima ya mkulima, si ndio? Vyote nitavikosa juu yake. Haitokuwa sawa. Wabaya wajadhibiwa.